Okay, wacha tuangalie kunani kwenye magazeti yetu na kwenye ukurasa wa kwanza. Kwa lugha ya kimtani mtani tutasema there's trouble in paradise. Na wanasema kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard pale, Officer Gone Rogue wanasema the acting inspector general of has for several ama for the seventh time disobeyed the courts. The court found him guilty of contempt and will punish him. Whereas lawyers want him declared unfit to hold office, their families clinging to hope their abducted loved ones are still alive. Ngoja nielewe. Huu jamaa ameitwa kotini mara saba. Amedinda kukuja. Hajaenda. Na yeye ni acting. Sio ati ashaikalia kiti, ameiguzia tu. Unajua? Nilikuwa nasoma hii story hapa na nataka munisikize kwa makini. Acting Inspector General of Police Gilbert Masengeli. Wanasema ya kwamba Masengeli repeatedly failed to comply with court orders related to the disappearance of three kinsmen in Kitengela on August 19th, 2024. Yani umeitwa njoo uambie koti hawa watu wako wapi? Hawa jamaa watatu walienda wapi? Lakini here is where there's a catch. Mimi sielewi mbona hataki kwenda kotini. Unajua hiyo ni kiburi sijawaiona. Sikiza hii paragraph hapa. Okay. Hashim na Njagi, yani wale watu miongoni mwa wale watatu ambao walikuwa wali disappear recently pale Kitengela. Kule Kitengela sio? Had recently hosted a talk show on X Space discussing national issues and raising concerns about government policies. Okay. Are you getting me? Yes. Unanipata hapo Chris? Tumekupata na kupata full dose. Sijasema maneno mengi. Wacha tuangalie kama siku ya Ijumaa, manake siku ya Ijumaa ndio itakuwa uamuzi unatolewa na mahakama, lakini baadhi ya mawakili wamesema kwamba hawamtaki kabisa Mr. Masengeli aendelee kushikilia nafasi hii ya kuwa Acting Inspector General of Police kuhusiana na hali ambayo yanajiri na kuhusiana pia na maamuzi yake ya kwamba mahakama imemwagiza afike mahakamani lakini kwa mara ya saba hajafika. Kama Ijumaa tafika nafikiri hao tutakuwa tunaangazia ndio aliyoangaziwa pale kwenye ukurasa wa kwanza. Actually Ijumaa is just sentencing. Yeah. Ni kusema bana huyu kwa sababu umekosea koti heshima bana unafungwa hapa ama unalipa fine hii na hii. Wacha tungoje vile itakuwa. Right. Haya, kuna history ambayo kidogo bado my heart goes out to wale wazazi ambao walipoteza watoto wao. Inasemekana kwamba DNA parents to wait for a month for pupils identity. Tasubiri kuona kama itakuwa kinamna gani. Ni taarifa ya kusikitisha sana. Bado naambiwa na Victor Mulama ya kwamba ni mambo ambayo yanaendelea na alikuwa anaangalia pia press conference ya msemaji wa serikali ndugu Isaac Mwaura na alikuwa anasema we need more time, na Mulama pia amenambia kwamba hapa uchunguzi wa DNA kufuatia mkasa wa moto wa Endarasha bado unaendelea. So ulikuwa anaangalia jana kwenye video ya TikTok pale wazazi wanalia sana, wanasema hatutaki chakula, tunataka watoto wetu. I think the government needs to come clean, waeleze watoto hawa walienda wapi, na kama nilikuwa naona kuna wengine wanasema huenda ikawa pia walikuwa burnt beyond recognition. So pia kama kuna hayo, nafikiri hiyo pia itahitaji DNA ama itahitaji muda hata zaidi kuweza kutaka kujua haswa ni kipi ambacho kilifanyika pale katika shule ile ya Endarasha. Very sad story. Ukurasa wa saba ndani ya gazeti la The Standard, trouble in the mountain, Mount Kenya splits as East elect Kindiki as its spokesperson. Yeah. Ah. Wamesema sasa Kindiki ndoye. Yeah. Umepasuka. Umepasuka. Hii nayo inaonekana live. Hey. Sasa DP Gachagua ndio kingpin lakini. Huyu ni spokesperson. Sasa haijasemekana nani. Nikitokeza akasema sisi katika masuala yetu ya serikali. Yes. Wazee wa Meru. Wanasema sisi katika mambo yetu ya kiserikali. Ndio. Tunataka Profesa Kithure Kindiki akuwe ndio msemaji wetu. Kumbuka yote hii ni Mrima. Yote hiyo ni Mrima. Si ndio? Lakini hao wamesema sisi East tunataka. Wamesema tuko na Kindiki. Tuko na Kindiki. West tuko na Gachagua. Kwani kuna West? East na West. Hii by the way ni ya Meru na Embu, si ndio? Hii ni Meru na Embu. Wamesema kwamba msemaji wetu ni Profesa Kindiki. Wewe. Tunatokota. You know, for the first time tunaona mgawanyiko ndani ya Mrima. Sisi kama watu wa South Coast tumesema kwamba kuanzia leo msemaji wetu ni Mwachiforofondo.